Karibuni sana, hii ndo Perfect Money account. Leo naenda kuwafundisha jinsi ya kutoa na kuweka, hizo ndo account inaanzia na uni dollars USD, hizo zinazoanzia na E na ni nini, ni euro. Kwa hiyo tutadili sana dola, unaweza kumtumia mtu kuenda account nyingine ya Perfect Money. Hii ni benki ya kidigitali, sarafu Bitcoin ni sarafu ya kidigitali, hii ni benki ya kidigitali. Sasa unaweza kubonyeza deposit hapo au withdraw. Natumia computer kwa sababu gani? Computer kuna vitu ambavyo unaviona. Kwa hiyo unabonyeza deposit hapo na certified partners. Au certified partners au ndio wakuwatumia au unaweza kwenye withdraw. Kwa hiyo ukibonyeza tu mara moja huko kwenye deposit, bonyeza tu certified partners, unaweza kuweka na kutoa. Au certified partners au ndio wa uhakika wamekubalika kwenye Perfect Money kufanya biashara na wewe bila kuibiwa. Kwa hiyo unaweza kubonyeza hapo. Tuone listi ni nyingi, wako wengi sana. Wako wengi duniani, unaweza kwenda sehemu yote duniani ukatoa hela. Sasa hapo hiyo ndo naitumiaga, naingiza hela yako Bitcoin. Kama una hela zako PM Bitcoin. Hizo ukishaelewa hizo, nataka kutumia kwenye simu application, itakuwa rahisi wewe kutumia. Kwenye computer na kusaidia uangalie kama huyu ni automatic au utadeal naye, itaanza kufanya muda mrefu nini. Automatic inaona hizo zote automatic. Ukiona neno la kina automatic ujue hiyo, au una haja kuongea naye, ni kutuma tu moja kwa moja. Inafika kwenye account yako wewe ukifanya biashara. Kwa hiyo hapo tunaenda kwenye website ambayo ni nzuri, ambao au partners wao ambao mimi natumia, yani unaweza kutoa na kuweka kwa moja. Ukiingia tu ni kutoa na kuweka. Ile ya kwanza nitaka kuonyesha mwisho, unaona hii hapo Bitcoin Exchanger. Hapo unatoa na kuweka, au wako vizuri automated. Kwamba automatic unaweza kutoa na kuweka kwenye account yako ya Bitcoin. Subiri kidogo. Kama unavyoona hapo kwenda Bitcoin kwenda Perfect Money, unaweza kubonyeza hapo ukarudia Perfect Money kwenda Bitcoin. Kwa hiyo ni rahisi sana. Rahisi sana hiyo Bitcoin Exchanger. Ndio Bitcoin Exchanger yenyewe. Kwa Perfect Money na Bitcoin na Perfect Money. Unaona unageuza. Kubonyeza hivi mshale vya katikati inabadilika. Haya, natuma nina Bitcoin, nataka iingie Perfect Money, unaweka hapo. Kwa hiyo ni rahisi sana kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo unaona una reserve ya $2,000, kwa hiyo usizidi $2,000 ufanye biashara na huyu. Na hapo yeye unaona $2,000, afu yeye ana minimum exchange usitumie chini ya $20,000. Wakiwa 20 kuna charges zao, kwa hiyo unaweza kusema $23 au $25. Kwa hiyo hakikisha una $23 au $25 wakati unataka kutuma kwenda Perfect Money. Kwa Bitcoin kuna, kwa kila unavyodania wanakupa sheria, usitume chini ya hichi, utajua chini ya hichi, utajua vizuri. Kwa hiyo hapo ndio unaweza kuandika unachotaka kutuma kuingia kwenye account yako ya Perfect Money. Nimetumia Bitcoin Exchange kwa sababu gani? Kuna zingine zinatuma tu mara moja, zina hii Bitcoin Exchange unaweza kutuma Perfect Money na unaweza kupokea Bitcoin kwa mpigo. Nyingi sana hapo unapokea Bitcoin. Lakini Bitcoin Exchange unaona nimeweka dola hapo, nimeweka hiyo katika dola 30 nikatokea huko, unaona. Kwa hiyo nitatuma hizo nipate dola 30. Kwa hiyo ndio hivyo. Ukiandika hapo unataka upokee dola ngapi, utatuma hizo. Wao automatic, na hapo ukitaka kuandika mwenyewe hapo utapokea dola ngapi. Kuna njia nzuri, unaenda kwenye Google unaweza kuandika ngapi nipate dola 30 labda. Ona, unaandika hapo Bitcoin $30 sasa na BTC ngapi? Ona na hizo hapo. Kwa unaweza kuichukua hizo ukaziandika, unaona 03 mbele. Kwa hiyo kule unahakikisha unaandika 00 alafu 03 mbele, alafu unaandika namba 6. Kwa hiyo $30. Kwa hiyo hapa hautaki kupungua chini ya dola 23 au 20. Hautaki kupungua, maandika hautaki kupungua dola chini ya dola 23 kwenye hicho kimstari hicho chini hapo, kiangalia dola 20 kwenda Bitcoin, kwenda Perfect Money. Kwa hiyo hapo tunatuma kutoka Bitcoin kwa Perfect Money. Kwa hiyo unaweza kuona Perfect Money, unaweza kuona Bitcoin account yako unatuma kwa Perfect Money. Unafanyaje, inakuaje? Nitaonyesha kila kitu hapa. Kwa hiyo ukitaka kugoogle bwana, una Google, je, hizi hapa ni sasa Bitcoin ngapi? Kwenye uzuri wa Google itakupa thamani ya soko kipindi hicho. Kwa hiyo unasema hivi, nataka kupata hizi, Kwa hiyo unaweka hela zako zote kwenye akaunti yako, maisha yanaendelea. Kwa hiyo anaweza kusema anatili kiasi fulani, ana uwezo kiasi fulani kwa siku hiyo.
Kwa ukiingia kwa website kwa siku hiyo una uwezo dola 2000 kwa siku, kwa siku moja. Kwa siku nyingi nyingi unaweza kufanya zaidi. Kwa ni kuandika huku na huku utapokea dola ngapi, kiamua unaandika huku unapoweza unaandika sehemu ya dola perfect money. Kwa hiyo tufanye kwa mfano tunataka kutuma kwenda perfect money. Kwamba mimi na Bitcoin zipo kwenye account yangu ya Bitcoin, nataka kutuma kwenda hapo, unajaza email yako. Unajaza email yako vizuri, labda invest@gmail.com. Kwa hiyo vitu kama hivyo unajaza email yako. Mimi hapa natunga tu email, iko phone na email yako mwenyewe. Utajaza, maana message itakuja kwenye email yako kwamba tayari umeshakutumia. Hapo namba ya katikati sio lazima. Hizo nyota ndo lazima. Haya, hapo unaweka USD wallet. Wallet ya perfect money ambayo unataka hela yako iende. Ni kuna wakati tunaingia nilikuonyesha account, list ya account zinaanzia na U ndio USD dollars. Kwa hiyo unachagua moja hapo unaiweka hapo. Kishamaliza una exchange, unabonyeza exchange. Nimekusijaandika nani vizuri, email vizuri. Unaandika .com hapo, nilikuwa natengeneza tu nionyeshe ili nifundishe uelewe vizuri. .com hiyo automatic, yani utaiona automatic. Kwa una Bitcoin zako unataka ziingie wapi? Ziingie perfect money account yako, uzitunze huko. Dola zako zitakuwa na thamani ya dola. Unaona hapo umatiki hapo, una pay request, unabonyeza pay request, unasikilizia. Kwa hiyo bitu wengisiza Ethereum, una Ethereum na Litecoin, una pay, unataka kuingiza kwenye perfect money, hivyo ndo unaofanya. Kwa hiyo utakutumia hiyo, wakutumia hiyo, copy kama ilivyo, hiyo address, una copy kama ilivyo, unaiweka kwenye, nasikia, unaiweka kwenye, pale unapotumia, na hiyo kwenye Bitcoin zako ambazo unazo, na hiyo naikopi hizo namba nazo, unazikopi kama zilivyo. Nataka niwaonyeshe vizuri ili muelewe. Onyeshe vizuri ni muelewe. Kwa hiyo unakopi kama ilivyo. Sasa tunataka tuingie kwenye Bitcoin ili nionyeshe tunaendaje. Hiyo unakopi juu hapo, unakopi hii address na ikopi kama ilivyo naiweka, au hiyo hapo unazikopi kama zilivyo unaziweka unatuma. Ukifanya nje hapo hazitafika. Hicho ndio cha msingi cha kuangalia. Wakati unafanya unatuma, unafanya malipo, unatuma kwenye perfect money, wanakuambia ukopi hizo kama zilivyo. Na ona, kafo tunaenda kwenye wallet yetu ya Bitcoin, tuseme local Bitcoin. Natumaini wote mmeshafungua account, mnazo, mmeshahakiki account zenu, mnaweza kufanya sha. Sasa inaingia kwenye unafanyaje? Twende hapo. Mwani ubonyeza kwenye wallet ikatokea isemu. Kwa unatakia ubonyeze wallet itokea isemu. Neno wallet. Tata kama una simu unabonyeza neno wallet kama umefungua kwenye website ya Loku Bitcoin. Kwa ile unaikopi kama ilivyo hiyo. Nataka ni kuonyeshi hapo. Unaikopi kama ilivyo hiyo. Unaikopi kama ilivyo. Si unataka kuingiza, unatoa Bitcoin, unataka kuingiza kwenye perfect money account yako. Unaziweka hapo. Kwa hapo utashum kwamba hii account yako ya Bitcoin ina hela unataka kuzipeka ziwe kwenye perfect money. Copy kama zilivyo. Samani. Na unaenda copy ile numbers kama zilivyo, ile amount of Bitcoins. Unazikopi kama zilivyo, hapo ndo unatuma. Na copy kama zilivyo. Unaona kama ninaofanya. Peni ndio hapo nakwambia lipa kabla huo muda hujaisha. Hakikisha unalipa ndani ya muda dakika 28 zimebaki hapo chini, unaweza kuangalia maneno ya kijani. Kwa hiyo una copy ile hiyo unaiweka hapo. Unaiweka hapo. Hapo unaweza ku description, unaweza kuandika chochote, afu na continue. Continue unakupa wewe una okay, continue unabonyeza continue, tayari hapo unaandika USD. Kwa hiyo amount umetokea kwenye Tanzania shillings, kama USD unatafuta hapo USD ni USD ngapi utajua, lakini itakuwa amount. Hauna haja, unakopi kama ilivyo. Yaani wewe ni copy ile, ukimaliza hiyo una continue. Hauna haja kwenda sehemu zingine zote. Una continue. Continue tayari utakuonyesha, weka password yako, imeshaenda hiyo. Unasikilizia huku pending dakika 27. Itakuwa kule unasikilizia tu kuingia kwenye account yako ya Bitcoin. Mimi ya perfect money. Kwa hiyo hapo tayari tumeshamaliza.
kazi ya kwenda kutoa hela kutoka Bitcoin kwenda Perfect Money. Una hela kwenye Bitcoin unaingiza kwenye hii account ya Perfect Money. Tunafanyaje kutoka Perfect Money kwenda Bitcoin? Aisee, njia hata ile ya kwanza nitaonyesha ile rahisi, tumieni ile ta. Hii nataka kuonyesha kupitia hii, lakini hata kuna website nitaonyesha mshoni, unaweza kutumia ile, ndio maana ina nini ndogo minimum exchange. Unaandika hapo Bitcoin zako mpaka unataka kutuma. Naona hapo nakwambia 30.15. .15. Kwa hiyo bado minimum 00 ngapi? Unaandika invest nani email yako kama kawaida tu. Bitcoin address yako ambayo unataka kupokea. Hapo unatoa hela unaingiza Bitcoin. Bitcoin address yako unaizipata hapo, unabonyeza receive Bitcoin hapo. Receive Bitcoin. Naona. Utapata address yako. Huwa zinabadilika address zinabadilika. Afu cha msingi unaona hiyo na mbona poweka hapo? Angaliaga hiyo hapo, unaweza click ikiingia utakuta shilingi ngapi. Huwa transaction transactions zao huwa zina makato yao. Ukiingia lazima utaona ile inapungua. Kwa hiyo yani mimi nawashauri mfungue hizi. Pia kuna account white tofauti, mfungue ili mjifunze zaidi. Kwa una copy your address. So unataka iingie kama ilivyo. Unaiweka hapo, mimi nataka kupokea hiyo. Una paste hapo. Kesi imeisha. Kesi imeisha. Na unaendelea unabonyeza nani exchange tayari. Sasa hiyo unataka utoe Perfect Money kwenda Bitcoin. Na washauri hapa msitumie hii hapa. Tumie kwenda Bitcoin. Nitaonyesha ya kutumia kupeleka Bitcoin zenu. Nitaonyesha hapa, na wafundisha tu ku Bitcoin exchange ili ujifunze. Lakini huku ni rahisi sana kuutumie kwenda kutoka Bitcoin kwenda Perfect Money. Kwa hiyo hapo inaonekana inakataa kutokana na hela ndogo. Ni shilingi ngapi hiyo? 001 BTC. Unaandika BTC, una Google tunaandika USD. Ni sasa shilingi ngapi? Kwa $48. Okay. Well, unaandika sasa na $48. Okay, sasa na $48. Kwa hiyo 0.001 sasa na dola 48. Okay, unarudi kule. Kwa hiyo iko chini. Kwa hiyo hapo unaniambia minimum sasa, kwa hiyo lazima niandike 50 na kitu. 50 au dola 50 angalau, na itakuwa bado sana. Itakuwa dola angalau 53 hivi. Bado unanikataza nisibonyeze. Nikibonyeza exchange nikataa, ujue iko chini. Labda 53 55, wewe tufanye 60. 60 maana ameniongezea 50.25. Kwa tufanye 60. Wewe hapa wanataka nitoe zaidi ya dola. Kwa hiyo nawashauri kitu moja. Ukitaka kutuma hela kwenda Bitcoin, usitumie Bitcoin exchange. Nitaonyesha mwishoni ya kutumia. Hii gharama yao hii inakuwa kubwa sana. Nitaonyesha wallet ya kutumia. Lakini kama unatumia hii hapa, unaweza wewe tumia tu. Kama una hela kubwa zaidi, kama una hela ndogo ndogo, nitaonyesha kutumia hapo. Una pay request inaenda. Inaenda kwenye Bitcoin. Hiyo address ulishaiweka kule. Nilishakuonyesha jinsi ya kutoa wale, unaweka pale. Kwa hiyo ni rahisi sana. Baada ya hapo watakuonyesha hapo unataka kutuma Perfect Money gani account, make payment, zabonyeza hapo. Ukishamaliza hapo watakutumia kwenye account yako Bitcoin. Sim Perfect Money yako, una hela zako, unataka kupeleka Bitcoin. Unaona, watakuonyesha account ID yako, unaanza tena unaandika kama unavyojisajili, unavyofungua account yako moja kwa moja. Ukishamaliza hiyo automatically itaingia kwenye nani. Kwa hiyo ndio BTC exchanger. Kwa hiyo ukishuka chini sana unaenda kwenye BTC exchanger. Hiyo ndio una automated, unaingiza account yako Bitcoin kwenye Perfect Money au Bitcoin. Sasa nataka nionyeshe wallet nzuri ya kuingiza account kwenye Bitcoin. Usitumie hii hapa. Hii ndio nyepesi sana, maana wenyewe wana charges ndogo sana tofauti na zile. Alafu wenyewe minimum exchange yao ni dola 5. Tunaona dola 5 tu. Kwa ukitaka kuingiza, kama una hela sana kwenye hii benki ya kidigitali, una wallet yako ya Bitcoin unaingiza hapo, unaandika hapo, unaweka Bitcoin wallet yako. Na hisi nimeshaonyesha, unachukua hiyo receive Bitcoin, unataka kureceive Bitcoin, unataka kupokea Bitcoin. Hiyo address
hakisha wewe unaiangalia. Kwa unabonyeza hapo na unaikopi your address na nili unapeleka kule unapata. Kwa kuingia hapa nahisi ninafahamu kuingia hii sehemu ambayo unapokea kutuma na kupokea. Unabonyeza hapo una sehemu iliyoandikwa wallet. Wallet na bonyeza hapo ndio unapotokea hii sehemu ya kupokea. Hapo ukitaka kupokea kutoka Perfect Money, kutoka benki ya kidigitali, unaweka hapo wallet yako. Unaandika dola ngapi unataka kupokea, maana zinatoka kwenye akaunti yako Perfect Money. Unaandika dola kama 30, kesi imeisha. Kazi imemaliza, unabonyeza pay, unaendelea procedure, kesi imeisha. Unasikilizia tu kwenye Bitcoin yako ila inaingia. Kwa hivyo ndio vitu vidogo vya kuzingatia. Hii ndio Bitcoin. Nimesha kuonyesha kutumia ile website au our certified partners kwenye website gani. Hii website ya mwisho nilionyesha ndo ya kupokea hela Bitcoin kwa charges ndogo sana. Wengine wana charges ndogo. Lakini Bitcoin exchange, kama unataka kuingiza hela zako kwenye Perfect Money kutoka Bitcoin, ndo natumia ile ambayo nimeeleza kwa muda mrefu ya kwanza. Kwa hiyo hii hapa pmbitcoin.com. Inabidi kwanza ujue kwenye, ukishazijua hizi, unataka kuchukua unatumia simu, kwenye simu hawataonyesha automated, lakini kwenye website ukiwa na unafungua website yao kwenye kompyuta wataonyesha automated. Kwa hiyo Bitcoin exchange unaifuata chini kule unaitumia. Kwa hiyo utajifunza hata hapo kuna zingine zina automated, lakini wengine lugha zingine sio za Kiingereza, ambazo sio za Kiingereza, kuna lugha nyingine. Mimi nimeonyesha mbili, utafanya utafiti utajifunza kwa wengine, lakini napendelea mtumie ambazo zimeandikwa mbele automated ili mfanye vizuri. Kwa Bitcoin exchange hii tumie kwa kuingiza hela kwenye hii Perfect Money. Bit exchanger hii website. Uwe partner mtumie kuingiza hela huyu hapa. Mtumie kuingiza hela kwenye akaunti yako. Lakini yule kule mtumie kufanya nini? Huyu wa mwisho kuingiza kupeleka hela kwenye Bitcoin. Huyu hapa mtumie kwenye kuingiza hela kwenye akaunti yako ya Perfect Money. Simple. Hiyo ukishaelewa, ukishajifunza, angalia video mara nyingi wezavyo ili ujifunze. Jamani, msihangaike kutuma hela kwenda na hela nje, usije kufanya nini. Ukiwa na hizi account hii benki ya kidijitali, ukiwa safi kidijitali, maisha murwa, unaweza kuweka kiasi chako chochote na hamna mtu anayejua unatoa saa ngapi, na hamna mtu anayejua. Na haya ndo maisha ya kidigitali, na ujifunze mengi. Kama kuna maswali unaweza comment au ingia kwenye page yangu ya Facebook ya maisha kidigitali, ujifunze au niulize maswali zaidi kwenye message, au hapo unaweza comment nini ambacho unataka kujifunza ili nitengeneze video zaidi. Hii ndio maisha kidigitali, mtajifunza mengi. Unaweza kugoogle ukajua hiki kiasi gani kwa hela ya Tanzania. Hapo nimeandika USD, unaweza kuandika hapo TZS, Tanzania shillings, inshallah shilingi ngapi, ukajua zaidi. Karibuni sana. Kama hujafungua account ya Perfect Money, nitaweka link kwenye description, kwenye maelezo jinsi ya kuweka link, nitaonyesha kila kitu. Kwa hiyo utumie Bit Exchanger kuingiza hela kwenye Perfect Money. Lakini ile nilionyesha ile Bitcoin, PM Bitcoin ya mwisho ile, hata hii unaweza Bitcoin usije unaweza kumekini, gharama yake itakumuza kichwa kama una hela ndogo chini ya dola 30. Chini ya dola 30 itakumuza. Kama una hela ndogo, tumia ile pale PM ile ya kwanza ile, ile ya kwanza ili uingize hela kwenye nini? Kwenye akaunti yako ya Bitcoin. Kwa karibuni sana jamani, hapa nimewafundisha jinsi ya kuweka na kutoa hela. Jamani, kama mjaelewa, tunafundishana, tunakosoana, tunaekana sawa ili mjue haya maisha. Wengi wanaishi hivi na wanatengeneza hela sana. Asanteni sana. Ukitaka kubonyeza link ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo. Ukishabonyeza, unabonyeza neno la blue hilo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.